Mstaki Meya, karibu sana. Asante. Mhandisi, nimeona kazi inaendelea hapa. Ninavyoona mnajitahidi, lakini mmeniambia kwamba hamjapata ile certified drawing au mwenye mnaita stamp drawing. Na nafikiri ni consultant ndio anafanya kazi au mtaalamu mshauri. Kwa hiyo mimi nielekeze mtaalamu mshauri awapatie hiyo drawing ndani ya wiki hii, ili kwamba tusitafute sababu yoyote ya kazi hii kuchelewa, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametupa hela kwa ajili ya kujenga hospitali na tunatamani kuiona ikiisha, kwa sababu hospitali hii ikiisha ni hospitali ambayo itatoa matibabu ya kiutalii. Sasa tunataka iende haraka. Rais amezindua filamu ya roho yetu, watalii wanakuja hapa. Sasa of course tuombei waugue, lakini tungetaka sana kwamba kasi ya kujenga msingi huu iishe, na mmeniambia ndani ya miezi miwili kazi hii itakuwa imeisha. Nitakuwa nikija kila baada ya wiki mbili kuhakikisha kwamba hatua gani imefikiwa, kwa sababu sana kwa jitihada pia ya ofisi yako na ofisi ya mkurugenzi na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kuwezesha ujenzi wa hospitali ya wilaya ya jiji la Arusha City Hospital, na kwa fedha ambazo zimekwisha kutolewa kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hii. Ya kwa hali ya ujenzi tunavyoona inaendelea vizuri na wakandarasi wako site muda wote, lakini tungeomba tu kwamba wajitahidi kasi ya ujenzi iweze kwenda haraka, kwa sababu kuna huduma nyingi ambazo zinashindwa kuendelea kwa sababu tunasubiria ukamilikaji wa jengo hili. Sasa hivi jengo letu tupate hiyo peripheral forums zote na tupate alignment ya jengo vizuri. Baada tumeshafanya hiyo peripheral, tutaanza kuingia ndani ya katikati ya jengo. Sasa hivi unavyoona huko tumeshamaliza installation ya blinding huko, blinding ndio ambayo leveling na karatasi ya jengo. Baada yake tunafanya setting out, tunafunga hizi maboxes ya mbao, tunaweka shutter. Tukishafunga hiyo, tunaanza kushuka chuma. Baada ya chuma tunasubiri design mix yetu kutoka Arusha Technical. Tushapata idadi ya mchanga na kokoto na simenti ambayo tutahitajika kupata gridi yetu, tunaanza kumwaga hizi kutoka simenti. Tushamaliza pembeni, ina maana hii sehemu ya katikati ndio tutaondoa black coat, sio hiyo. Hapa mnakata hii kitu yote inatolewa.